kabla hatujatoka naomba niweke wazi kabisa kwamba leo natangaza rasmi kuhamia Yanga. Maendeleo hayana chama. Leo nimesema, leo natangaza rasmi. Ndugu zangu, nahamia Yanga. Maendeleo hayana chama. Na mimi nataka nimwambie Oscar kuhamia Yanga sasa hivi, yani sio kitu kirahisi hivyo. Kwa nini? Sasa yani, wewe tena masharti ya kupata mwanachama mpya. Ukiwa ni mnafiki, endelea na unafiki wako mpaka tutakapokabidhiwa kombe. No! Oscar, hatutaki mtu aingie sasa hivi kabla hujapewa kombe. Subiria tupewe kombe. Na wewe na alafu ndo uingie. Uingie ili tuanze msimu ujao pamoja. Usisubirie sisi tumehangaika na pressure kuishangilia timu mpaka sasa hivi ambapo Yanga imebakiza mechi moja ili ikabidhiwe kombe. Eti ndio eti maendeleo hayana chama. Sikiza kiongozi, baki na unafiki wako. Usiwe na roho mbaya. Baki na unafiki. Kwanza juzi ulikuwa shabiki timu ya Yanga. Mashujaa na Yanga. Mimi sio najua kama ni mwanachama wa si ujibu. No, yani unajua. Kweli timu ilikuwa ni ya nyumbani, lakini sasa yani unakutana na jiwe. Jiwe ni zito tulokutana nalo. Watu wamekuta chooni unafanya okay, sawa. Mimi nimeshabikia Yanga. Una ubaya. Wewe tutaongelea baadaye kuhusu ugwede.